Jack. Yanga wana retain possession, wamekata umeme. Dickson Job anapanda mwenyewe, anamtokea TK Master. TK Master anamtafuta katika njia Waziri Junior. Deus Kaseke anamsetia Yakuba. Kikubwa ni kubwa, mchezaji mkubwa ni mkubwa. Hawa ni wananchi, vigogo wa soka la Tanzania. Anset anasema imekuwaje? Wananchi wanasema hii ni Dar es Salaam. Taarifa ya habari iwafikie mikoa yote ya Tanzania. Taarifa ya habari iwafikie popote mlipo Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka kwamba the master ni Yakuba Sonyi. Mbili mbili, tazama utamu ulipoanzia. TK Master alimwaga maua, alimwaga upendo, waziri akaikosa. Kaseke amepiga pass ya bilioni mbili, Yakuba Sonyi akatumbukiza katika engo ambayo goalkeeper amejaribu kwenda, akajikuta mpira umekwenda kwenye nyavu. Yakuba akamwambia rokote kurunyavu bro. Mabibi na mabwana, mbili mbili on for God. Ladies and gentlemen, Yanga mbili, Madui mbili.